إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله تعالى: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. وقد أخرج الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما روى عن الله تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فإنه قد فاز المتقون. أيها الناس، نكوسيين كذلك نيهسي نفسي أنكم شاء الله سبحانه وتعالى ونهكك ومفعول بلي الله سبحانه وتعالى المتقون. عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أيها الناس، cheni Allah subhanahu wa ta'ala na muiogope siku ambayo turjauna fihi ila Allah, mtarejeshwa ndani ya siku hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma amilat, kisha kila nafsi italipwa kwa kile ambacho imekitenda katika dunia. Wa hum la yuzlamun, na wao hawatudhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hadha al-yawm ayuha an-nas, siku hii يوم القيامة, siku ya kiyama, ni siku ambayo matendo ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala yatahudhurishwa mbele yake Allah jalla wa ala, yale ambayo wameyatenda katika khairi
yatahudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika yale ambayo wameyatenda katika shari yatahudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yawma tajidu kullu nafsin ma 'amilat, siku ambayo itakuta kila nafsi ya mwanadamu kile ambacho imekitenda min khairin muhdara, katika khairi kimehudhurishwa kile ambacho amekitenda katika khairi, wama 'amilat min su'in, na kile ambacho amekitenda katika ubaya, kile ambacho mwanadamu amekitenda katika shari, kile ambacho nafsi ya mwanadamu imekitenda katika uovu, itakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyamati muhdara, kikiwa kimehudhurishwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, nafsi hii ambayo imetenda madhambi itatamani siku hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, law hakika baina ya nafsi hii na baina ya uovu iliyoufanya, lau kama pangalikuwa na masafa ya mbali, itatamani siku hiyo na tamaa yake haitoitosheleza nafsi hiyo. Nasema Allah jalla wa ala, wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, na Allah subhanahu wa ta'ala anakutahadharisheni na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu raufun bil ibad, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole na mwenye huruma kwa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, aya hii ni katika ayati ambazo muislamu mwanadamu anatakiwa azihudhurishe katika akili yake. Kila anapofanya tendo la khair atambue ya kwamba tendo hilo yaumul qiyama litahudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila pale ambapo anapotenda tendo la shari basi afahamu ya kwamba tendo hilo litahudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقد أخرج الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه، نامتوا حديث الإمام مسلم رحمه الله تعالى كتك صحيحيات حديث أبي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، كتوك كمتوم صلى الله عليه وسلم فيما روى عن الله تبارك وتعالى، كتك كليامباتو متومه amekipokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, annahu qala, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ibadi, enyi waja wangu, ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum, hakika si vinginevyo hayo ni matendo yenu, uhsiha lakum, ambayo mimi ninayadhibiti, ambayo mimi ninayahifadhi kwenu nyinyi, thumma uwaffikum iyaha, kisha nitakulipeni katika matendo hayo. Faman wajada khairan, yoyote ambaye atakuta khairi katika matendo yake, falyahmadillah, basi amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, amhimidi Allah jalla wa ala. Yule ambaye atakuta sahifa yake imejaa matendo ya khairi, falyahmadillah, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghayra dhalik, na yule ambaye atakuta kinyume na hivyo, atakuta kinyume na khairi, akakuta sahifa yake imejaa matendo ya shari, fala yalumanna illa nafsah, basi asimlaumu yoyote isipokuwa ailaumu nafsi yake mwenyewe. Ayuhan nas, katika aya ambayo imetangulia, aya katika suratu Ali Imran aya nambari 30, Allah subhanahu wa ta'ala akieleza yale ambayo yatakayokuwepo siku ya kiyama kwa kila nafsi ya mwanadamu, katika yale matendo ambayo ameyatenda mwanadamu yatahudhurishwa mbele ya Allah subhanahu. Kadhalika yale matendo ya shari ambayo mwanadamu ameyatenda yatahudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nafsi ya mwanadamu itatamani yale matendo ya shari ambayo imeyatenda katika ulimwengu wake, itatamani pawepo masafa ya mbali, na matamanio yake hayatoinufaisha nafsi hiyo na chochote. Al-Imam Al-Allama Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, katika kuifasiri aya yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara,
وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. أنا سمع الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى يعني يوم القيامة siku hiyo inakusudiwa siku ya kiyama yahdhuru lil'abdi jami'u a'malihi yatahudhurishwa kwa mja matendo yake yote aliyoyatenda katika dunia yake matendo yote aliyoyafanya katika dunia yake yatahudhurishwa min khairin wa sharrin katika matendo ya khairi yatahudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika wa sharrin na katika matendo ya shari yatahudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama qala Allah ta'ala kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhara ataambiwa mwanadamu ataelezwa mwanadamu siku hiyo bima qaddama wa akhara kwa yale ambayo aliyoyatanguliza katika matendo sawa yatakuwa ya khairi ataelezwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yawma idhin kadhalika yale aliyoyachelewesha sawa yatakuwa ni ya khairi au yatakuwa ni ya shari ataelezwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala fama raa min a'malihi hasana yale ambayo atakayoyaona katika matendo yake ya khairi yale matendo ya khairi ambayo mwanadamu atayaona sarrahu dhalika wa afrahahu yatampendeza matendo hayo na yatamfurahisha atapata furaha kubwa kwa sababu ya matendo yake ya khairi aliyoyatenda duniani sasa ameyaona yamejaa katika sahifa yake wama raa min qabihin na yale ambayo atayaona katika matendo mabaya yale matendo ambayo mwanadamu aliyatenda mabaya na ule uovu aliyoufanya katika dunia yake atakapouona katika sahifa yake saahu wa ghadha atauchukia na atauona mbaya wawadda law annahu tabarra'a min na atatamani huyu mwanadamu law annahu tabarra'a min law hakika yeye angejiepusha nao uovu huo law hakika yeye angejiweka mbali na uchafu wake aliyoufanya katika dunia yake wa an yakuna bainahuma amadun ba'idun na atatamani mwanadamu huyu kuwe baina ya maovu yake na baina ya nafsi yake kuwe na masafa yaliyokuwa ya mbali kama yakulu li shaytanihi alladhi kana muqtarinan bih kama vile ambavyo mwanadamu huyu atasema kumwambia shaytani wake alladhi kana muqtarinan bihi fi dunya ambaye alikuwa anaambatana naye katika dunia wa huwa alladhi jarra'ahu ala fi'li as-su' na yeye shaytani ndiye ambaye amemvuta yeye katika kutenda matendo mabaya atasema mwanadamu huyu ya laita baini wa bainaka bu'da al-mashriqayn fa bi'sa al-qarin atasema mwanadamu ya laita baini ya laiti baina yangu mimi wa bainaka na baina yako wewe shaytani bu'da al-mashriqayn kungelikuwa na umbali wa mashariki mbili pangelikuwa na umbali wa mashariki na magharibi fa bi'sa al-qarin ni rafiki mbaya ambaye niliambatana na wewe wewe shaytani ni rafiki mbaya ambaye nilikubali kuambatana na wewe ukaniingiza katika maasiya ukaniingiza katika madhambi na laiti yake hii haitomnufaisha chochote mbele ya Allah subhana atatamani mwanadamu huyu ya laita baini wa bainik natamani baina yangu mimi na baina ya wewe shaytani pangelikuwa na umbali bu'da al-mashriqayn umbali wa mashariki na magharibi fabi'sa al-qarin ni ubaya ulioje wa rafiki huyu ubaya ulioje wa rafiki huyu shaytan ambaye nilimkaribisha katika maisha yangu akanishawishi nikaingia katika kuyatenda matendo ya maasi ayuha nas thumma qala ta'ala kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala muakkidan wa muhaddidan wa mutawa'ida hali yakuwa ni mwenye kusisitiza na hali yakuwa ni mwenye kutishia akasema Allah subhanahu wa ta'ala wayuhadhdhirukumullahu nafsahu na Allah subhanahu wa ta'ala anakutahadharisheni naye ayukhawifukum iqabah Allah subhanahu wa ta'ala anakuogopesheni adhabu zake thumma qala murjiyan liibadihi kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema hali ya kuwapa matumaini mazuri waja wake lialla yayasu min rahmatihi ili wasikate tamaa na huruma zake
ويقنطوا من لطفه نوسكة تمانا وبلواك أكسم الله سبحانه وتعالى والله رؤوف بالعباد نا الله سبحانه وتعالى نمبول ووجواك نمينجي وحرومك ووجواك سبحانه وتعالى. يقول الحسن البصري رحمه الله تعالى أنا سمع الحسن البصري رحمه الله تعالى aliposema Allah subhanahu wa ta'ala wallahu raufun bil ibad na Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole kwa waja Allahu raufun bil ibad maana yake ay birrafatihi bihim kutokana na upole wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake hadharahum nafsahu Allah subhanahu wa ta'ala akawatahadharisha wanadamu akawatahadharisha waja wake kutokana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ghayruhu na amesema mwingine asiyekuwa al-Hasan al-Basri ay rahimun bi khalqihi yeye Allah subhanahu ni mwenye huruma kwa viumbe wake yuhibbu lahum an yastaqimu ala siratihi al-mustaqim anawapendelea wao Allah subhanahu wa ta'ala wanyooke waja wake ala siratihi al-mustaqim juu ya njia yake iliyonyooka wa dinihi al-qawim na dini yake iliyosimama sawa sawa wa an yattabi'u rasulahu al-karim na wamfuate mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulahu al-karim mtume wake mtukufu sallallahu alayhi wasallam. Ayuha nas Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuonya ya kwamba tutafakari yale ambayo tunayatenda na tutambue ya kwamba haya yote ambayo sisi tunayatenda katika hii dunia basi muhdara ni yenye kuhudhurishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامه na kila nafsi itayakuta yale ambayo imeyatenda sawa imeyatenda ya khairi itayakuta mbele ya Allah subhanahu na sawa imeyatenda ya shari kadhalika itayakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi ambayo tumetangulia kuitaja hadithi Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyapokea maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah akisema inma hiya a'malukum uhsiha lakum hakika si vinginevyo hayo ndiyo matendo yenu hayo matendo mnayoyatenda katika khairi na hayo matendo mnayoyatenda katika shari hayo ndiyo matendo yenu uhsiha lakum mimi nimeyahifadhi kwenu nyinyi haya matendo ambayo ninyi mnayatenda leo hii matendo ya khairi mjue ya kwamba yanahifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika matendo ambayo leo mnayatenda ya shari yanahifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah fadhunubuna allati nasinaha madhambi yetu ambayo sisi tumeyasahau maktubatun inda Allah tabaraka wa ta'ala tayari yameshaandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yale madhambi ambayo sisi tumeyafanya kisha tukajisahaulisha hatukuyapatiliza madhambi hayo na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutambue ya kwamba madhambi hayo maktubatun inda Allah tabaraka wa ta'ala yameandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'atina allati istaqlalnaha na matendo yetu ya khairi ambayo tumeyaona kuwa ni machache mahfudhatun inda Allah tabaraka wa ta'ala yamehifadhiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala فهناك ملكان عن اليمين وعن الشمال قعيد wako malaika wawili ambao wamekaa katika upande wa kulia kadhalika wamekaa katika upande wa kushoto malaika wawili ambao ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid hakuna ambayo inayotoka katika kauli yoyote isipokuwa mbele yake yuko raqib na atid ambaye anadhibiti kauli hiyo كيف بالعمل ikiwa maneno ambayo wewe unayazungumza mahfudha yamehifadhiwa wa maktuba na yameandikwa كيف بالاعمال vipi kuhusu matendo ambayo wewe unayafanya fawaihaka ayuha almaghrur bisitrillah ole wako ewe ambaye mwenye kudanganywa na hiyo stara ya Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala amekustiri wewe katika madhambi ambayo umeyafanya akakupa neema zake hakukufadhihi mbele ya watu haukuonekana ni mtu wa madhambi watu wakakuona ni mtu wa khairi watu wakakuona ni mtu mwenye salah fawaihaka ayuha almaghrur bisitrillah ole wako ewe uliyeghurika
na sitara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atadhunnu anna al-ayyama tamdi, hivi unadhani ya kwamba haya masiku yanapita, watamhu ma fa'alta fil khalawat, na yanafuta kile ambacho umekitenda katika siri zako. Hivi unadhani haya masiku ambayo yanapita yanafuta yale matendo maovu uliyoyafanya katika kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, uliyoyafanya katika siri zako? Hivi unadhani kwenda kwa masiku kunafuta madhambi yako? Ayuhal mu'min, ewe mu'min, am tadhunnu anna kalimati al-ghiba, ama unadhani ya kwamba yale maneno ambayo wewe umeyasema ukiwasengenya watu, wa amwal al-haram, na zile mali za haramu ambazo wewe umekula, tadhhabu ma'a ar-rih, hivyo vinaondoka pamoja na upepo? Yani upepo ukija unaondosha yale ambayo umekula katika mali za watu kwa dhulma. Hivi unadhania hivyo? Kalla bal hiya muhsiyatun fi kitab, tambua ya kwamba haya matendo yamethibitiwa katika kitabu. La yadhi'u 'inda malikin muqtadir, kitabu ambacho hakipotei mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-malikul muqtadir. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yawma yab'athuhumullahu jami'a, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua wote, fayunabbi'uhum bima 'amilu, kisha atawaeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo walioyatenda. Ahsahu Allah wa nasuhu, Allah subhanahu wa ta'ala ameyadhibiti na kuyahifadhi, lakini wao tayari wameshayasahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid, natambueni hakika Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni shahidi, anafahamu kila kile ambacho mnachokitenda katika dunia. Ayuha nnas, فأعد يا أيها المؤمن، فأعد لهذا الإحساء، jiandae na hii hifadhi na huu udhibiti ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuhifadhi na ameudhibiti. Andaa jawaban lihadha al-ihsa, andaa majibu ya huu udhibiti ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekudhibitia. Waj'al sahifataka, najalia ile sahifa yako, yale makaratasi yako yajalie, tabyaddu bil istighfar, kuwa mwingi wa kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Sahifa zako ziwe nyeupe kwa sababu ya istighfar, kwa sababu ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amali salih, na sahifa zako ziwe zimejaa matendo yaliyokuwa mema. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فأيها المسلمون، إن النتيجة الحتمية لهذا الإحصاء هي ثم أوفيكم إياها. عباد الله، تنبويني يا kwamba النتيجة الحتمية، نتيجة يا واجب لهذا الإحصاء، وهو udhibiti ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameyadhibiti matendo yetu. Natija yake ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, thumma uwaffikum iyyaha, kisha nitakulipeni katika hayo matendo mliyoyatenda. Tambueni ya kwamba kila mnachokifanya basi kimedhibitiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshahidi kuwalipa katika matendo hayo ambayo mmeyatenda. Watawfiya ibadallah, na malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala takunu yawm alqiyama, yatakuwa ile siku ya kiyama. Haithu yu'ta kullu dhi haqqin haqqah, siku ambayo atapewa kila mwenye haki yake. Faman amila salihan falahu jannatun na'im, yule ambaye ametenda matendo ya khairi, aliyetenda matendo mema, falahu jannatun na'im, atapata mabustani yaliyojaa neema. Waman amila su'an, na yule aliyetenda matendo maovu, aliyefanya madhambi, falahu alkhizyu wal adhab, atalipwa fedheha, atafedheheka يوم القيامة, lakini kadhalika ataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya suratul Infitar
wa inna alaykum lahafidhin, tambueni hakika juu yenu wako wale ambao wanayahifadhi matendo yenu, wako wale ambao wanayaandika matendo yenu. Kila kile ambacho mnachokitenda basi Allah subhanahu wa ta'ala ameshawaweka almalaika alhafadha ambao wanahifadhi matendo ya waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tena malaika hao ni kiraman katibin, ni waandishi ambao ni watukufu wa karimu. Ya'lamuna ma taf'alun, wanayatambua na wanayajua yale ambayo mnaoyafanya. Innal abrara lafi na'im, hakika wale ambao watakuwa wema katika matendo yao, lafi na'im, watakuwa katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innal fujjara lafi jahim, na hakika watu waovu watakuwa katika moto, wal iyadhu billah. Ibadallah, wal ajabu kull al ajab, na ajabu kubwa iliyoje, mimman yarju al hasad, kwa yule ambaye anatarajia mavuno, walam yazra', na hali ya kuwa hajapanda. Unatarajia kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na haujatenda matendo mema. Unatarajia kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na hali ya kuwa umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Basi al-ajab kull al-ajab, ajabu kubwa sana, mimman yarju al-hasad, ni kwa yule ambaye anayetarajia kuvuna, walam yazra', na hali ya kuwa hajalima, au yarju al-jannata, au anataraji kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa yamshi fi turuqi sa'ir, na hali ya kuwa yeye anatembea katika njia za motoni, anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna rabbana azza wa jal, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala al-jazaa min jinsi al-amal, amejalia Allah subhanahu wa ta'ala malipo ni kulingana na utendaji. Yale utakayoyatenda ndiyo utakayolipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in khairan fa khairan, ikiwa ni khairi basi utalipwa khairi, wa in sharran fa sharra, na ikiwa ni shari kadhalika utalipwa shari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha wajadta khairan, utakapokuta khairi fi qabrik, kwenye kaburi lako, wa khairan inda mizanik, na ukakuta khairi kwenye mizani yako, wa khairan inda as-sirat, na ukakuta khairi katika njia yako, falyahmadillah, basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fama wasalta ila dhalik, haukufika wewe kulifikia hilo, illa bifadlillahi wa hidayatihi, isipokuwa hilo ni kwa fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala na hidayah yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas, wa man balaghahu hadha alhadith, na yule ambaye imemfikia hadithi hii, hadithi ya Abi Dharr inda al-Imam Muslim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsah. Hakika si vinginevyo, hayo ni matendo yenu, uhsiha lakum, nimekuhifadhieni, thumma uwaffikum iyyaha, kisha nitakulipeni matendo hayo. Faman wajada khayran falyahmadillah, atakayekuta khairi basi amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man wajada ghayra dhalik, na atakayekuta kinyume cha hivyo, fala yalumanna illa nafsah, basi asimlaumu yoyote isipokuwa ailaumu nafsi yake. Yule ambaye imemfikia hadithi hii, faqad qamat alayhi alhujja, kwa hakika imesimama juu yake yeye hujja. Hujja imesimama juu yako ewe ambaye umeyasikia maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala majala lil'a'dhari yawm al-qiyamah, hivyo hakuna nafasi ya kutoa udhuru wowote siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala makana lillawmi illa linnafsi almuqassira, na wala hakuna nafasi ya kumlaumu yoyote isipokuwa ilaumu nafsi yako iliyopungufu. Ilaumu nafsi yako almuqassira, nafsi yako yenye mapungufu, iliyokataa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, iliyokubali kumtii shaitan. Ilaumu nafsi yako mbele ya Allah subhanahu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, siku hiyo yaum alqiyama, an taqula nafsun ya hasrata, isije ikasema nafsi ya hasrata, maangamivu ni yangu. Nafsi ya mwanadamu itasema yaum alqiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya hasrata, maangamivu ni yangu, ala ma farrattu fi jambillah, katika yale ambayo nimeyazembea katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala aliniamrisha katika kutenda matendo ya khairi, lakini mimi nikawa muqassir, nikawa mpungufu, siyatendi matendo ya khairi.
Allah subhanahu wa ta'ala alinikataza kutenda matendo ya shari, lakini mimi nikawa muqassir, nikawa natenda matendo ya shari. Allah subhanahu wa ta'ala anasema an taqula nafsun, isije ikasema nafsi siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya hasrata, maangamivu yangu, ala ma farrattu fi jambillah, juu ya yale ambayo nimeyazembea katika upande wa Allah, wa in kuntu lamina sakhirin, na nilikuwa mimi ni katika wenye kufanya masikhara. Sikuwa nakusudia kufanya maovu, bali nilikuwa nafanya masikhara, lakini nafsi hii itajuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu anatukumbusha tena ndani ya Qur'an, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Siku hiyo na kila nafsi itayakuta yale ambayo imeyatenda katika khairi yamehudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yale ambayo imeyatenda katika shari yamehudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, nafsi hiyo itatamani, lau hakika yake nafsi hiyo na yale ambayo imeyatenda katika matendo ya shari, itatamani nafsi ya mwanadamu lau kama pangelikuwa na masafa ya mbali, na huko kutamani kwake hakutokuinufaisha nafsi hiyo na chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, waman wajada ghayra dhalik, na yule ambaye atakayekuta kinyume na khairi, fala yalumanna illa nafsah, basi asimlaumu yoyote isipokuwa ailaumu nafsi yake yeye mwenyewe. Lianna Allah arsala ar-rusul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuma mitume katika nyumati mbalimbali, katika watu wa aina mbalimbali amewapelekea mitume. Wa anzala al-kutub, na Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha vitabu mbalimbali kwa ajili ya kuwapa muongozo wale watu wake na waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'taka al-aqla, na Allah subhanahu wa ta'ala amekupa akili ambayo inaweza kutafakari hatima yako. Je, hatima yako itakuwa njema au hatima yako itakuwa mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini kadhalika wamadda laka fil umr, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa umri. Leo una miaka 20, una miaka 30, una miaka 40, una miaka 50, una miaka 70. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa umr. Wahadharaka min ash-shaytan, pamoja na hilo Allah subhanahu wa ta'ala amekutahadharisha kutokana na shaytan. Fa idha ikhtarta tariqa al-ghawaya, utakapochagua njia ya uovu, baada hadha kullihi, baada ya haya yote Allah amekuletea mtume, amekupa kitabu, amekupa akili, amekupa umri, amekutahadharisha na shaitani, kisha ukachagua njia ya shari, ukachagua uovu, ukachagua maasiya, fa anta al-khasimu li nafsik, wewe utagombana siku ya kiyama na nafsi yako. Wewe ni hasimu wa nafsi yako, wewe ni mgomvi wa nafsi yako. Fandhuru ibadallah, tazameni enyi waja wa Allah ila sa'ati rahmatillah, tazameni ukunjufu wa huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa nabbahna qabla wuqu'i alwaqi'a, Allah subhanahu wa ta'ala namna vile ambavyo ametuzindua katika ayati mbalimbali, ametuzindua katika ahadithi mbalimbali kabla ya kutokea yale yenye kutokea siku ya kiyama. Ameshatuambia kuna kadha wa kadha wa kadha. Hivi ni huruma iliyoje ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu, huruma iliyoje ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, alam a'had ilaykum ya bani adama, hivi sikukupeni nasaha, sikukupeni wasia enyi wanadamu, alla ta'budu ash-shaytan, ya kwamba msimwabudu shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, hakika ya shaytani kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Hivi sikukuambieni maneno hayo? Wa an'buduni hadha siratun mustaqim, niabuduni mimi Allah subhanahu wa ta'ala, hii ndiyo njia yangu iliyonyooka. Njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka ni kumwabudu yeye na kumweka mbali shaytan, na kukaa mbali na maasi, na kukaa mbali na madhambi. Hiyo ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka. Allah atawaambia wanadamu يوم القيامة alam a'had ilaykum ya bani adam, hivi sikukupeni wasia, sikukupeni nasaha enyi wanadamu, alla ta'budu ash-shaytan, ya kwamba msimwabudu shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, hakika ya shaytani kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Wa an'buduni hadha siratun mustaqim. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina kafaru
na wale ambao wamekufuru lahum naru jahannam watapata moto wa jahannam la yuqda alaihim fayamutu hapata hukumiwa juu yao wakafa hakuna kufa katika moto utachomwa utaungua utapata adhabu inauma lakini anasema Allah la yuqda alaihim fayamutu hapata hukumiwa juu yao wafe wala yukhaffafu anhum min adhabiha wala Allah subhanahu wa ta'ala hatopunguza kwa wao katika adhabu zake kadhalika najzi kulla kafur hivyo ndivyo ambavyo tunavyomlipa kila yule ambaye anayemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allah subhanahu wa hum yastarikhuna fiha na wao wanadamu walioingia katika moto siku ya kiyama watapiga ukelele watapiga makelele wakiwa ndani ya moto wa jahannam rabbana akhrijna na'mal saliha ewe mola wetu tutoe sisi katika moto tukatende matendo ya khairi tutoe katika moto tukatende matendo ya ibada rabbana akhrijna na'mal saliha ghayra alladhi kunna na'mal kinyume na yale ambayo tuliyokuwa tukiyatenda Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza watu hawa walio katika moto atawaambia awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakum an-nadhir hivi hatukukupeni umri ambao yatadhakkaru fihi man tadhakkara atakumbuka ndani yake yule atakayekumbuka wajaakum an-nadhir na hakukujieni yule mwenye kuwaonya akawaonya na madhambi ya kwamba msitende madhambi kuna adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir basi onjeni adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala pateni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala fama lidh-dhalimin min nasir hawatopata wale wenye kuzidhulumu nafsi zao hawatopata wa kuwanusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika moto yaum al-qiyama ibadallah maneno haya ni maneno mazito ni maneno makubwa lau kama mwanadamu atayatafakari na kuyaingiza katika kichwa chake akafahamu siku hii ukubwa wake na yale yatakayotokea mbele yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala basi atabadilisha mustakbali wake atatengeneza mustakbali wake mpya atakuwa ni rajulun salih atakuwa ni mtu mwema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala fannajatu ibadallah kuokoka ayuha nas fi tajdidi at-taubati ma'a kulli nafs ni katika kuhakikisha tunafanya upya tauba tunatubia upya kwa Allah subhanahu wa ta'ala wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'a wala tahtaqiranna min al-ma'ruf shay'a na wala usidharau katika wema kitu chochote fala'alla kalimatan tayyibatan huenda neno moja zuri au sadaqatan khafiyatan au sadaka ambayo umeitoa kwa siri takunu hiya kifatan rajhan fi mizanika yawm al-qiyamah likawa neno hilo lipo katika sehemu ya uzito wa hasanati zako yawm al-qiyamah katika mizani yako wala tastahinanna bima'siyatin na wala usidharau maasiya yoyote hata kama yatakuwa ni madogo kiasi gani fala'allaha takunu sababa halakika yawm al-qiyamah huenda hiyo dhambi ikawa ndiyo sababu ya kuangamia kwako mbele ya Allah siku ya kiyama waj'alu nasba a'yunikum daima najalieni mbele ya macho yenu daima jalieni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala inma hiya a'malukum uhsiha lakum hakika si vinginevyo hayo ni matendo yenu mimi nimekudhibitieni thumma uwaffikum iyaha kisha nitakulipeni katika matendo hayo faman wajada khairan falyahmadillah yule atakayeyakuta matendo ya khairi basi na amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala waman wajada ghayra dhalik na yule ambaye atakayekuta kinyume na hivyo fala yalumanna illa nafsahu basi asimlaumu yoyote isipokuwa ailaumu nafsi yake ibadallah jua ya kwamba anta khasimu nafsik wewe ndiye hasimu wa nafsi yako wa anta aduwu nafsik na wewe ndiye adui wa nafsi yako ukilea nafsi yako katika madhambi utakuja kuhasimiana nayo siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na ukilea nafsi yako mbele ya taa ukailea nafsi yako katika taa basi utakuja kuifurahia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.